tukigusia ile swala la miradi sababu imeweza kuleta joto kidogo katika kaunti ya Mombasa ni kwamba wengi wanasema kwamba miradi ambayo unazindua kwa hivi sasa ni miradi ambayo ilifanywa na watu waliokutangulia. Je, wewe kama rais unaweza kuhesabu miradi ipi ambayo umeweza kuitekeleza na sio ya kurithi? Nianze niseme reli ni sisi tumetekeleza. Upanuzi wa bandari wa pili ni sisi tumetekeleza. Barabara ya kutoka airport kuingia Mombasa ni sisi tumetengeleza. Mimi ndio nilizindua, mimi ndio nitaenda kufungua. Muradi wa hiyo feri muangalie, ni jukumu la serikali ya kitaifa. Tulikuwa huko, wananchi wakasema hiyo feri ya Mtongwe wangependa ianzishwe baada ya miaka 20. Basi tukakubali, tukaweka pesa, tumeongeza hata feri zingine mbili zaja. Serikali ya kitaifa imetumia zaidi ya bilioni 2.2. Na tukasema basi hata wakati tunagoja hizi feri, kwa sababu wananchi wana haja, haswa wale ambao wanafanya kazi katika bandari walikuwa na haja na hiyo, tukasema tuianzishe mapema.